Jazza mpira sasa taratibu kabisa Chanongo. Haruna Othman Chanongo. Goal kick. Paul Ngarema. Shaban. Jazza tena gonga mpira mrefu. Wanapoteza nafasi ile. Lipuri FC. Adam Salamba. Bado hajawa na msimu mzuri ya tangu ajiunge na timu ya Lipuri. Takriban mchezo wake wa pili huu. Kwanza ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons na hii ni mechi yake ya pili. Ikumbukwe tu hapa katikati ligi ilisimama kupisha michuano ya kombe la mapinduzi na sasa imerejea tena, na utashuhudia pia mashabiki wametulia kimya, bado wanafanya tafakari kuona ni namna gani Alex Ntil anacheza ndivyo sivyo. Vijana ambao hawatoki mbali sana na uwanja ulipo, uwanja huu wa Samora maskani yao ni eneo la Mshindo bila kama sijakosea. Wila Cosmas wewe ni mwenyeji wa hapa. Ya ni kweli kwamba hawatoki. Give the goal! Bao la kwanza. Bao la kwanza Mtibwa inawachukua dakika 37 kuandika bao la kwanza. Hassan Dilunga mmoja kati ya wachezaji wenye matumizi mazuri sana ya akili. Hakuhitaji kulemba lemba na ule mpira pale tu ulipojaa katika mguu wake. Na kumfanya mlinda mlango Agaton Anthony Mkwandu akiwa hana la kufanya. Mtibwa moja Lipuri hawajapata kitu. Mabeki wa timu ya Lipuri walijisahau. Ule mpira waliona kama vile umeondoka. Kwa kama umeondoka wote wakawa wamemsahau Dilunga, na ameweza kusababisha haya madhara ambayo yamejitokeza. Pita tena maridadi lakini anacheza ule mpira sasa Steven Matambe, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mtibwa. Mlinzi wa kulia huyu wa timu ya Lipuri Jaza anapiga mpira mmoja mrefu kabisa na kwenda kwa kipa Tinoko. Cheza tena Shaban Ndichi. Haraka haraka anacheza Hassan Mganga. Treka tena cheza mpira Dilunga. Hassan Dilunga maridadi kabisa. Geuka maridadi tena maridhawa Mohamed Issa. Rogers. Pilo unatolewa nje. Changanya changanya miguu vizuri. Pereka tena cheza Jamal Simba Mnyate. Gonga pale anacheza ule mpira. Kuja tena maridadi kabisa. Defari anasema nini? Utapigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mtibwa. Siku Lipuri alipocheza na Ndanda akafunga siku na Simba kwa mipira ya adhabu. Sasa unapigwa, pandisha kule mpira ule. Goal kick. Ni kweli kumisi. Maana tumeshuhudia hata kwenye ule mchezo uliopita Mvula. Kuna mipira mingi sana ya adhabu ambayo ilikuwa inapatikana maeneo kama haya, lakini Alex Ntil. Jaza mpira mrefu kuna juu kabisa Tinoko. Karie. Haya. Hebu tumsikilize mwamuzi anasemaje. Anamwambia weka hapa. Mwamuzi Clement Manga kutoka Njombe anasema ule mpira uwekwe kwenye D. Aliunawa mchezaji mmoja wa timu ya Mtibwa. Aliunawa mchezaji mmoja wa Mtibwa. Nafasi ya mwisho kwa Lipuri. Tuone. Tuone picha zetu za marudio. Na ni faulu ya mwisho. Yuko pale. Pereka pereka. Jaza mpira ule. Ama kweli likivunda halisikii ubani. Na siku ya kifo cha nyani sio miti tu inateleza, hata nyani mwenyewe anateleza. Atari. Siku ya kifo cha nyani sio miti tu inateleza, hata nyani mwenyewe anateleza. Gonga nguzo ya chini ile baada ya Tinoko kupangua ule mpira. Haya. Haya. Mpira umekwisha, mpira umekwisha. Mtibwa anapata pointi tatu ugenini. Na ni ushindi wa pili mfululizo baada ya ule wa mchezo dhidi ya Majimaji
na mara hii wakisafiri takriban kilomita 400 hivi kutoka Manungu kuja hapa Iringa, na wanapata tena pointi nyingine tatu, lakini pia majanga yanaendelea kuwakuta wana Paluhengo. Wanasema ukizoea kula uyoga iko siku utakula kichuguu. Tinoko, kwa upande wa Mtibwa Sukari Benito, mchezo wa leo umepata ushindi na ni ushindi muhimu kabisa. Umekuwa ni nguzo katika timu yako, umekuwa michomo mingi, unajisikiaje? Kwa mimi najisikia fresh kwa sababu unajua mpira ni kama unajua ni mchezo mgumu sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuja kupata pointi tatu ugenini. Sio jambo dogo, jambo kubwa. Tumejitolea, tumewasikiliza walimu wetu na tumefanya vile ambavyo walituelekeza kwa kupata pointi hizo. Mara nyingi umeonekana ukidondoka hata hujaguswa. Hii ni tekniki za kupoteza muda ama nini? Kutokana na game yenyewe jinsi ilivyo. Unajua game kama ulivyokuwa umeiangalia tulikuwa tunashambuliwa sana sisi. Kwa hiyo tempo ilikuwa kubwa sana kwetu. Kwa hiyo mimi kama goalkeeper nilikuwa natumia uzoefu nilokuwa nao kuwatuliza wachezaji wenzangu ili kusudi tutakapoanza tuanze vizuri. Nashukuru sana. Tinoko huyo akizungumza nami, Adam Salamba kwa upande wa Liverpool FC. Pole kwanza kwa matokeo. Nashukuru. Umeonekana ukipambana sana katika mchezo wa leo, ukiruka vichwa, ukipambana, ukaenda huku na huku kutafuta matokeo, lakini mwisho siku bahati haijakuwa kwenu. Unajisikiaje kwa hali hiyo? Najisikia furaha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza mechi salama, imeweza kuisha salama. Alafu katika mpira kuna matokeo aina tatu, kuna kudraw, kuna kushinda na kuna kufungwa. Tumepoteza huo mchezo wa pili katika uwanja wa nyumbani. Nadhani tujipange na mchezo ujao. Kama ulivyosema, ni mchezo wa pili katika uwanja wa nyumbani mnapoteza baada ya kufungwa na Tanzania Prisons, na leo hii tena mnafungwa tena na Mtibwa Sukari. Nini hasa ambacho kimesababisha mkapoteza mchezo wa leo? Na mnaonekana mkifika golini mara nyingi tofauti na wenzenu. Nadhani ni hali ya mchezo tu, kwa sababu katika mchezo unahitaji ufanye makosa ili wenzako waweze kuwa clear. Asante sana. Ndivyo ambavyo tumeweza kuwasikia wachezaji wawakilishi wa wachezaji wa timu zote mbili wakizungumzia hali halisi ya mchezo, lakini mashuti yaliyolenga lango ni matatu kwa matatu, timu zote mbili zikifanya hivyo, na yale ambayo hayakulenga lango ni mashuti manane kwa Lipuli, matano kwa Mtibwa. Kona zimepigwa sita na Lipuli, Mtibwa akipiga kona moja. Madhambi mara 19 wakicheza Lipuli, Rahali wakicheza Mtibwa mara 17. Kuotea wakiotea mara moja Lipuli na mara mbili kwa Mtibwa Sugar. Kadi mbili zimetoka za njano kwa Lipuli, mbili kwa Mtibwa. Hakuna kadi nyekundu. Lipuli wamemiliki mpira 54% na 46% kwa Mtibwa. Na ndivyo ambavyo takwimu zinatuonyesha hivyo. Lipuli FC 0 Mtibwa 1. Sisi ni soka, burudani inaendelea.